wako tayari kuwakaribisha hili lenye mada amani. 11:38 haya ni darasa. Karibuni. Sawi aprikizeni. Izante gaskio. Yapsala yaneneni. Amani kuja kutwea. Kila pembe erezeni. Maulana afanyeo. Inzi inayopendeza ni watu kusikizana. Paiti kateketeza. Isani wa yapisini. Vipochopocho mwatosha. Jai sudurini. Rapuka duare geza. Watu wako waishini. Inzi inayopendeza ni watu kusikizana. Kila mwaka watoroka. Elimu na ya kwamba. Maendeleo ya nyauka. Mata watu wapatama. Janao ya tapaka. Isani na wazana. Inzi inayopendeza ni watu kusikizana. Amani chomba pakeze. Yakini na kuereza. Mleli nyelekeze. Diki mada na iraza. Furumai kaikaze. Amani kuzagaze. Inzi inayopendeza ni watu kusikizana. Shababu yumirundini. Gurion kono kono. Amani tashadidini. Ulimwengu pono pono. Kisomo kaimizeni. Fedha nditu ankamu. Inji inayopendeza ni watu kusikizana. Shura tena ni kusoma. Kifumi wakadimwini. Yapsara wayatoma. Ngawira pufte ngeni. Amani ni muna soma. Wasomuru wa ganani. Inji inayopendeza ni watu kusikizana. Mikona na wepungeni. Amani imkakani. Sanahara ziwekeni. Sikuwa kufuma ishani. Warsha kendrezeni. Mola yuma trabani. Inji inayopendeza ni watu kusikizana. Shukra.